quarter finals. Yeye Burundi anambia timu gani ya Burundi itaki kufika nusu finali, robo finali ya klabu bingwa Afrika toka dunia imeumbwa. Anaikosea heshima Tanzania. Tumetoka kucheza Champions League ya Afrika, yakishaye kuingia group stage. Muulizeni anavyosema Tanzania iendelee mpira. Muulizeni timu gani ya Burundi, si Vitalo, si Interstasis Club, si Prince Louis. Timu gani ishaye kuingia group stage? Sisi tumekwenda quarter finals, nasema mpira Tanzania uendelee. Ni kuikosea heshima nchi. Ni kuikosea heshima nchi yetu. Yeye Burundi kuna timu ishaingia robo finali, Club Bingwa Afrika. Simba sio club dhaifu. Simba sio club mnyonge, na msemaji makini ana data, anajua, anajua football na anajua kusema. Ananyamaza kwa sababu anaacha nature fanya kazi. Lakini sifike mahali ambapo tukafanya Simba kama ni club dhaifu. Atasema kocha mwingine. Mtondogo atasema msemaji, atasema kasibu, itakuwa vurugu tu. Wala wakeme. Mimi singependa kuchukuliwa hatua. Mimi sipendi makocha afungiwe. Lakini walau wakemee hivi. Sisi kocha wetu jana hakuwaza. Tuseme tu kwamba tunanyimwa penalty. Clear, lakini kulaanika. Kocha yule mimi nadhani angekuwa muungwana, sasa tumefungwa kwa sababu na timu bora. Hivi sisi tunaifunga Vita. Tunaifunga National Al Ahly, the best club in the Africa, ten of all times. Tunawafunga Nkana the Devils. Utakwambia City kweli? Mshahara kwa wakati, kukaa hoteli bora, kusafiri kwa usafiri mwepesi, kulipa bonus, kuinvest kwenye football. Kama refa anaongwa, kwa nini stupe ile penalty? Ni kuikosea klabu ya Simba. Mimi nadhani labda kwa sababu alinyimwa kazi Simba. Labda kama useme hakunipigia simu. Anajua na hana uwezo wa kukataa. Mimi nikisema maana yake nimejipanga. Hana uwezo wa kukataa. Si unajua uzuri wa iPhone? Mbele hii iPhone. Ukipiga tu kitu na box kinakwenda tum kwenye rekodi pale. Aliomba kazi Simba. Na sio dhambi kuomba kazi Simba. Lakini baada ya jana kusema ninaona kwa sababu labda amenyimwa kazi Simba. Hatutendei haki kocha. Namheshimu sana. Lakini kusema maneno yale.